ya karanda. Ameongea kitu muhimu kabisa. Ambaye wewe ongea point yako, acha kuongea yangu. Acha kuongea kuhusu. Ongea yako. Mimi kama siku wa manane Kenya ni I na I na I. Sema kitu mbaya Kenya. Sira ni I na I na I. Omosh malizia. Okay. Omosh amekasirika kidogo lakini wacha nikuambie. Asante sana. Sio kupenda kwake. In 2019. 2021. Alikuwa kijana mzuri. Lakini venye William Samoei Ruto amekuwa president, machokora ni wengi, malaya ni wengi, uende wa simu ni wengi. Sio kupenda kwao. Hakuna kitu ya kula. Sasa kama uko na 100, uko na 100. Wanakula chapati choma choma huko. Okay. Asante sana. Oh, kuna vitu nyingi tunaona Kenya. Mpenye nimesema sahi uende usiku ni wengi Kenya. Lakini sio kupenda kwao. Sasa ukienda town utapata kila mahali mtu akona kiko amekaa chini na kikombe. Kila mahali Nairobi uende kila mtu akona kikombe. Na wakikuni wajanja hii Kenya. Kikuyu ni mujanja. Na kikuyu mzuri ule mwenye maziko na mchanga ameenda ame mzuri. Lakini hata mwenye baada ya kumuchari. Hata ule amezaliwa na chama. Mwenye kumuchari. Chukua shilingi moja. Tupa chini. Kama hata inua kichwa. Ujundi amekufa ya ukweli. Sasa tumeona hapa Jakara tumeona. Kikuyu mwenye Njoroge. Amekata sikio. Ati ni Masai. Amekata sikio ati ni Masai. Wanakoroga sikari hapa. Ati ni asali. Sisi kama watu wa Kenya. Sisi kama watu wa Azimio. Tunataka kuambia president yetu mwenye tulipigia kona. Honorable Raila Amolo Odinga. Mwenye juzi William Samoei Ruto alilipa birthday yake. Ama mufanye nini? Mufanye